Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia TRC imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa awali kwa ajili ya ujenzi wa reli standard gauge ya Mtwara Mbamba Bay na matawi yake ya Liganga na Mchuchuma yenye jumla ya kilomita 1000. Aidha, kwa sasa serikali inaendelea na utafutaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo, ikiwemo kutumia utaratibu wa ubia baina ya sekta binafsi na sekta ya umma. Aidha, kwa upande wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Mtwara, Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia mpango kabambe wa East African Railway Master Plan imetambua umuhimu wa kipande hiki cha reli kitakachounganisha bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara kutokana na umuhimu wake kiuchumi, kijamii na utengemano wa kikanda. Hata hivyo, kwa sasa reli hiyo bado haijawekwa katika mpango wa serikali kwa kutumia fedha za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kufafanua kuwa kwa sasa serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya SGR na miradi mbalimbali ya kimkakati nchini, na miradi hiyo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Miradi hiyo inatekelezwa kwa awamu kutokana na uhitaji wa fedha nyingi kwa wakati mmoja. Hivyo, nitoe rai kwa wawekezaji kutoka sekta binafsi na makampuni ya fedha kwa kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa miradi ya reli ikiwemo reli ya kusini kwa kuanza na upembuzi yakinifu na ujenzi wa reli hiyo. Mheshimiwa, napenda hiyo swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu haya ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kama ilivyokiri serikali kwamba mradi huu ni wa muhimu, lakini mradi huu ni wa muhimu kwa nchi yetu kuliko ilivyo wa muhimu kwa nchi nyingine za Afrika Mashariki, ikiwemo kuongeza thamani na utekelezaji wa haraka wa mradi wa LNG wa Lindi ambao ni mradi mkubwa kuliko yote katika historia ya nchi yetu. Je, serikali haioni umuhimu sasa wa kuchukua mradi huu kutoka kwenye miradi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kufanya mradi wa serikali yetu ili tuutekeleze, utupe advantage kwa nchi za Afrika Mashariki? Swali la pili, serikali haioni kwamba serikali iko tayari kushirikiana na wabia wanaotekeleza mradi wa LNG wa gesi wa Lindi katika kutafuta rasilimali za ujenzi wa reli hii, kwa sababu nao ni wanufaika wakubwa wa kusafirisha mizigo na wananchi watakaoenda kutekeleza mradi huu wa gesi? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nampongeza Mheshimiwa Nape Nnauye kwa maswali yake ya msingi, swali lake la msingi na maswali ya nyongeza ambayo ameongezea. Ninakubaliana naye kwamba mradi huu ni muhimu kwa uchumi wa taifa letu, na serikali ilipoamua kuingiza kwenye master plan ya East Africa, msingi wake ni nini? Ni kutaka uingizwe katika vipaumbele vya kanda ya Afrika Mashariki. Lakini mbili, ni kutaka tushirikiane katika utafutaji wa pamoja wa rasilimali fedha kwa miradi yote iliyopo katika kanda hii. Lakini tatu, ni kutaka mradi huu usomane na miradi mingine inayotekelezwa katika jumuiya hii. Kwa hiyo ndio hoja ya kwanza. Lakini kuhusiana na kwamba ni muhimu na tuingize kwenye kipaumbele chetu, hilo tumelipokea na tunakubali kwamba ni muhimu sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika amezungumza hoja ya pili ambayo kimsingi ni dhana ya PPP, kwamba je, serikali haioni sasa ni muhimu kushirikiana na wawekezaji wanaofanya mradi wa LNG? Pengine labda uniruhusu niseme kwa ufupi sana kuhusu concept ya PPP. Serikali zote duniani zinatambua na kuthamini mchango wa sekta binafsi katika kukuza uchumi wa mataifa yao. Na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kuweka mazingira mazuri na rahisi ili wawekezaji ama sekta binafsi iweze kunawiri na kustawi katika nchi yetu, ili shiriki katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Sasa kwenye upande wa reli, ukitazama miradi ambayo inatekelezwa, ukiangalia kuanzia kipindi cha uhuru mpaka miaka 2020, tulikuwa na reli ya meter gauge ambayo ni kama 2700 pamoja na Tazara ambayo ni kilomita kama 975. Ukijumlisha kwa pamoja ni kilomita 3600. Lakini mipango ya Dr. Samia na serikali yake ni nini? Ni kujenga reli ya SGR peke yake yenye urefu karibu 4700. Na tayari ninapozungumza miradi imeshaanza kutekelezwa yenye urefu wa kilomita 2100.
na ipo kwenye mpango wa kujenga reli ya kusini kilomita 1000, kaskazini kilomita 1000 pamoja na reli ya mjini. Ukichukua miradi hii peke yake, fedha inayohitaji kujengwa ni matrilioni. Hapo ndipo unakubali kwamba lazima ushirikishe sekta binafsi katika kujenga miundombinu hiyo. Lakini ukishamaliza kuijenga, bado utahitaji vitendea kazi, vichwa na mabehewa. Ndio maana kwa kutambua hiyo, sekta ya uchukuzi kama serikali ilibadilisha sheria namba 10/2017 ili kuruhusu sekta binafsi kuingia katika ujenzi wa miundombinu ya reli. Hivyo basi, nimhakikishie Mheshimiwa Nape Nnauye pamoja na bunge lako tukufu kwamba serikali inatambua umuhimu huo, na kwa kweli inakaribisha wadau wote wale wa LNG pamoja na wadau wengine waje tushirikiane kujenga uchumi. Na ni kwa sababu tulipoanza kujaribisha tumeona faida yake. Kule Tazara kama mnavyofahamu, tuliporuhusu open access, yani watu wote mabehewa na vichwa vyao, karibu nusu ya mzigo imeongezeka. Lakini pia kule bandarini tuliporuhusu sekta binafsi washiriki katika ujenzi wa nchi yetu, tumeona meli zimeongezeka kutoka 1400 ziko 4800. Mzigo umeongezeka kutoka tani milioni 17 za 2020 leo ziko tani milioni 32. Kwa hiyo sekta binafsi ni muhimu sana na serikali inawakaribisha katika kushiriki kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Jonas Mbunda, swala nyongeza. Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa serikali inaendelea na ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay, lakini pia kuna usafirishaji mkubwa wa makaa ya mawe kutoka Nyasa na Mbinga kwenda Mtwara, lakini pia tunategemea mradi mkubwa wa Liganga na Mchuchuma. Katika majibu ya msingi ya naibu waziri amesema kwamba upembuzi yakinifu ya kutekeleza mradi wa ujenzi wa SGR kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay umeanza kutekelezwa. Je, itachukua muda gani kukamilisha upembuzi yakinifu na mradi huo kaanza kutekelezwa? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninafahamu swali hili linagusa karibu wabunge wote wa kusini, na pengine wangesimama kutaka kuuliza reli ya kusini itaanza kutekelezwa lini. Naomba nitoe maelezo kwa ufupi sana Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali inatambua umuhimu wa reli ya kusini, kwanza kama kiunganishi cha bandari ya Mbamba Bay na bandari ya Mtwara, kwa sababu hizi mbili zikiungana unarahisisha usafirishaji. Na nini imekifanya? Katika hatua za awali serikali imeshaanza kujenga bandari ya Kisiwa Mgao pale Mtwara, bandari ya pili ambayo itakuwa maalum kwa ajili ya kusafirisha debt cargo, yani sementi, makaa ya mawe na kadhalika. Zaidi ya bilioni 435 zimeelekezwa pale. Lakini pia ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay ambao utagharimu zaidi ya bilioni 70 ni hatua muhimu kuelekea kwenye jambo hilo. Lakini tatu, fidia imelipwa kule Ludewa kwa wananchi waliopo kwenye maeneo ya Liganga na Mchuchuma. Hiyo ni hatua pia. Lakini nne, sasa tumeshafanya usanifu na kama nilivyosema tunatafuta wawekezaji binafsi ambao tushirikiane nao ili tuanze kujenga. Natoa rai tena kwa watu wote wa ndani na nje ya nchi ambao wako tayari kushirikiana na serikali, twendeni tukajenge reli hii ambayo ni muhimu sana kwa uchumi wa taifa letu. Asante. Mheshimiwa Asha Salum Moto, swali la nyongeza. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza, lakini nashukuru kwa majibu mazuri maana swali langu tayari limeshajibiwa. Asante. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana kwa majibu ya waheshimiwa wabunge.